Wapiganaji wa Kihouthi wa Yemen wanaendeleza mashambulizi katika maeneo mbalimbali huko nchini Israel, lakini pia pamoja na kushambulia meli za kivita za Marekani. Wahouthi wa Yemen wanashambulia kwa makombora ya Palestine 2 na wameshambulia katika kituo cha anga cha Nevatim, moja kati ya vituo vikubwa vya kijeshi vya utawala wa Israel. Nevatim ni moja kati ya kituo kikubwa cha kijeshi huko nchini Israel na ni moja kati ya maeneo ambayo yalishambuliwa vibaya na Iran mnamo Oktoba mosi mwaka 2024. Msemaji wa vikosi vya ulinzi vya Yemen Bwana Yahya Sareel ametangaza kuwa vikosi vimeshambulia kwa kombora katika kituo cha anga cha utawala wa Israel cha Nevatim katika ardhi ya Palestina ambayo inakaliwa kwa mabavu na wa Israel. Brigedia Jenerali Yahya Sareel ameeleza katika taarifa ambayo ameitoa Jumamosi kwamba katika kuendeleza msimamo na kuwaunga mkono wananchi wanaodhulumiwa wa Palestina na kulaani mauaji ya kimbari yanayofanywa na utawala wa Israel dhidi ya watu wa Gaza, kikosi cha makombora cha wanajeshi wa Yemen kimelenga kituo cha anga cha utawala wa Israel katika eneo hilo la Nevatim kilichopo kaskazini mwa jangwa la Negev, kusini mwa ardhi zinazokaliwa kwa mabavu. Sareel amebainisha kuwa operesheni hiyo ilifanywa kwa kutumia kombora la ballistic la Palestine 2 ambalo limetekelezwa kwa mafanikio kutokana na mitambo ya ulinzi wa anga ya Israel kushindwa kulidungua kombora hilo. Yahya Sareel, msemaji wa vikosi vya ulinzi vya Yemen, ameongeza kuwa majeshi ya nchi hiyo yataendelea kukabiliana na uvamizi na uchokozi wa Marekani na yataendelea kupanua uwezo wao wa kijeshi kwa kuzingatia mabadiliko yanayojiri kwenye medani ya mapambano kwa ajili ya kuunga mkono wananchi wanaodhulumiwa wa Kipalestina. Wahouthi wakati huu hawapambani chochote zaidi ya Wapalestina. Tutahakikisha tunawaunga mkono wa Palestina waliopo Gaza ambao wanadhulumiwa, ambao wanauawa kila kukicha, anasema Yahya Sareel. Brigedia Yahya Sareel amesisitiza kuwa operesheni za ulinzi na za uungaji mkono wa nchi hiyo zitaendelea hadi pale vita vya Gaza vitakavyokoma na mzingiro dhidi ya eneo hilo utakapoondolewa. Hata hivyo, anakumbusha miezi kadhaa iliyopita walisitisha kurusha kombora hata moja baada ya kusitishwa kwa mapigano katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Haya yanajiri katika hali ambayo jeshi la utawala wa Israel lilitangaza Jumamosi asubuhi kwamba kuna kombora lilirushwa kutoka Yemen kuelekea katika maeneo yanayokaliwa ya Israel. Channel number 12 ya televisheni ya Israel imeripoti mnamo Aprili 14 kwamba zaidi ya makombora 16 ballistic yamerushwa kutoka Yemen kuelekea katika ngome za kijeshi za utawala huo tangu jeshi hilo lilipoanzisha tena mashambulizi ya kinyama na mauaji ya kimbari huko Gaza mnamo Machi 18. Mtazamaji wa The World News, eneo la Mashariki ya Kati wakati huu bado si salama, na ni kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara yanayofanywa na pande zote, kwa maana kuna mashambulizi hufanywa na Israel katika eneo la Mashariki ya Kati, hasa eneo la ukanda wa Gaza, lakini pia Syria pamoja na Lebanon, lakini pia ni Wahouthi ambao wamekuwa wakilipia kisasi kwa kurusha makombora mazito ya ballistic hasa Palestine 2. Kadhalika ni Marekani ambayo imekuwa ikirusha makombora na ndege zisizokuwa na rubani katika eneo la Yemen. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel hii upate habari hizi kwa mapana hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.